Asa baba, mimi naomba nikupishi. Wakati wewe umefichwa hivi vitu. Au kwa kuwa wewe ni baba wa kambo? Baba, mke wangu ananisaliti. Nikiwa kwenye matatizo baba. Ila mimi na Kevin hatujafanya kitu chochote kibaya. Ulikuwa na miadi na Moshi? Hapana. Sikuwa na miadi naye. Na sijui atakuwa amefuata nini. Lakini kuna kifungu ambacho kinaonyesha unaweza kupitch contact mpaka miezi 8.